na wale tia cinema moja mzuri sana. Salim kwenye cinema yetu ni Lit Groshen. Hii ikiwa mara ya kwanza. Anashirikiana na Misha Patel. Wako ndani ya cinema hii mzuri sana. Cinema yetu mzuri inaitwa Kahawa na Piari hii. Sema kama unanipenda. Film Craft inawaletea cinema moja mzuri sana. Salim kwenye cinema yetu ni Lit Groshen. Hii ikiwa mara ya kwanza. Anashirikiana na Misha Patel. Wako ndani ya cinema hii mzuri sana. Cinema yetu mzuri inaitwa Kahawa na Piari hii. Sema kama unanipenda. Wengine waliokuwamo kwenye cinema hii ni pamoja na Anupam Kheri, yuko Dilip Tyle, Muni Shibari na Ashish Bedias, Satisha, Falida Jalali pamoja na Tazan, yuko Payal Marota na Rajesh Tandon, yuko Ram Mohan, Farad Nathan na Harsha Pateli. Waimbaji ni Asha Bonsire, Alka Yagini, Kibabul Suplio na Lucky Hali. Na wengine kibao waliofanikisha sinema yetu mzuri ifike hapa ambako sisi tunaitazama wakati huu. Shukrani za dhati nazipeleka kwa Karan pamoja na Sharad Juma Khan kwa kufanikisha sinema yetu mzuri ya Kahawa na Piari kufika hapa ambako sisi tunaitazama. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Sinema imetengenezwa na Rakesh Roshan akiwa anashirikiana mdogo wake Rajesh. Wanamleta kwenu mtoto wao. Aliotengeneza sinema ni baba, aliocheza sinema ni mtoto. Hii ilikuwa mara ya kwanza Lit Groshen anatoka. Sinema imetoka mwaka 2000. Na uzuri wa sinema yetu ndo sinema iliyompatia tuzo kwa mara ya kwanza mwigizaji bora wa kiume. Na baba alipata tuzo mtengenezaji bora wa sinema. Ikoje sinema hii mpaka watu wanapata tuzo namna hiyo? Ngoja tukae chini tuangalie Kahawa na Piari. Je, ina ubora huo ambao unaonekana au unasemekana? Chipkizi mawazo alimpeleka mbali kama vile yuko kumbini na watu wanakubali sana kazi yake. Yote alikuwa na yaota roiti Lit Groshen. Anajua siku moja inawezekana tukawa mwanamuziki mashuhuri sana na dunia tukawa inamfahamu kupitia muziki wake. Amit. Hello Amit. Ho Amit. Hello Amit. Chajal uth ja yaar. Tuondoke shule, tuondoke shule, muda umefika. Kya bola? Inakuaje kaka? Kya Sunday. Leo wewe hujui kama Jumapili leo? Aaj Sunday. Leo Jumapili? Nilisahau. Sorry. Haya, samahani sana mdogo wangu. Endelea kulala. Soja. Samahani, lala. Ima chalo bhi aaya abhi tak. Are aa jayega. Good morning uncle. Habari za asubuhi mjomba. Good morning, Auntie. Na shangazi, habari zako za asubuhi? Tum chota baba ko nilaya kidhar hai wo? Leo mmechelewa sana kuamka. Mbona Amit hajaamka mpaka sasa? Leo Sunday. Leo Jumapili, mwache apumzike. Sunday aajkal do din pehle. Yaani leo Jumapili. Kutoka Alhamisi hadi Jumapili jamani. Amekuongopea huyo. Leo si Ijumaa. Bahut nahi hai. Yaani wewe mtu mzima hujui hata leo siku gani jamani? Enga. Unafanya nini duniani hapo? Retire honega. Ajabu kweli. Yaani ndoga yeye. Sunday. Ijumaa mara Jumapili ndio dunia hiyo. Bhaiya ko dubna tha hivyo unamuongopea kakako? Jhoot bolta hai. Unaniongopea? Oh bhaiya thoda sa jhoot to chalta hai. Unaniongopea nini? Subah subah umeniongopea leo Ijumaa unaniambia Jumapili? Aapko to koi bhi mama bana sakta hai. Kyon? Usingizi nilikuwa naona unanoga sana. Kya baat? Ndio maana nikaona bora nikuongopea kakangu ili uniache niendelee kulala. Installment ni meri behti kyun kar raha hai? Sio kitu Amit, lakini inabidi uamke tuondoke shule. Yenu bhi bahut maza aata hai. मजा आता है मुझे छेड़ने में मजा आता है तेरा कुछ नहीं है उस पे ने कुनी तनिया सावा स्पेन कम से उतानी वाको
पर मुझे भी बहुत मजा आता है। गुड मॉर्निंग अंकल। गुड मॉर्निंग आंटी। बल जा सुबह जोंबा बल जा सुबह शंगाजी नंबर का है मुंगो गुबो ऑनलाइन बना है आया। अरे भैया काका ग्रेड है जो मैं कुछ कुआ बिया का मुंगो को पेया जामन मक्खन लगा कर ए अमित आता ही का खांगो ने बिडू का पीके वे आज जाम नहीं है अमित जाम नहीं उन्हें जो कोनी ने समाई वो भैया रास्ते में चॉकलेट खिला देंगे देगा आंटी शंगाज उन्हें मोना अमित अरे unajua na wenyewe mimi wala siwaingili sababu Amit na Roy mnapendana sana badoli wandi hebu ongea shangazi mimi nani unamwonaje kakaangu muda mrefu sasa umri umefika lakini hakuna chochote kinachoendelea yeah ah unazungumzia kuhusu shemeji mtoto wewe kiwasti ya kupata kiwango jomba paper kia unalionaje ile swala wo chodo man mimi ndo mniache kama nilivyo ye tera boss hai na wo five star hotel ka mimi nasoma tu kwenye magazeti habari mzuri tu kuna habari ya kazi hapa अरे कितना काम करेगा ये बच्चा खुद तो बेकार है दूसरे को काम पर लगाता है दिन में नौकरी करता है ना ये क्या रात को भी काम करेगा औरत किमिया अपना मर्द का बात जिंदगी में वे मदमो wako siku zote unautumia vibaya काम करता है ना मिमी naongea na mambo ya busara tuna huyu mtoto wewe unaelewa vibaya sio na akili gani uliokuwa nayo wewe mimi nafikiria kuhusu kazi kia leo itakipata kazi basi sisi wote tunanufaika hapa ndani gana zingi ime chakula pesa itakuwa tusabiki kabisa mambo yote hayo Leo itikamchukua Hamid anampeleka shule. Riti kirocha nifika pale taa za traffic aziruhusu wapite. Bidi wasimame. Pale kuna gari mzuri ilikuwa imesimama. Ndani ya gari kuna msichana mlembo sana. Nadiliki kusisitiza kwa mara nyingine. Katika walembo na huyu ni mlembo. Nani huyu? Alitoa nywele zake ndo queen kwenye sinema hii. Anaitwa Amisha Pater. Nikufahamishe tu hii ndo mara ya kwanza alikuwa anashiriki. Ina maana hii ndo sinema yake ya kwanza. Kama ilivyo kwa Rich Roshan na msichana hii ndo ilikuwa sinema yake ya kwanza. Nimewaandalia maisha mazuri kwa ajili ya hao watu. Tawafahamisha Rich Roshan maisha yake alikadhalika huyu msichana. Tutamwangalia vile vile anapomkeli. Na mtu aliyotengeneza sinema hii, Rakesh Roshan. Kana mfuatilie sana kufika pale taa za traffic tena zika aziruhusu apite. Anamwangalia sana yule msichana mzuri kweli kweli ameumbika. Kasoro hamna. Kalemba afukaka kidot pale. Hiyo haijakutoa hiyo. Kabisa imekuchafua hiyo. Wala kuwazingatia ilibidi aondoke akuona thamani ya wale watu kile walichomweleza. Lakini ameishi kama inawezekana na kweli hajapendeza. Ni kweli. Hajapendeza. Kabidi akitoe hatimaye anaondoka. Awa hapo ndo penyewe hapo. Umetoka kweli kweli. अरे वो आए हमारे मोटर खाने पे खुदा की कुदरत है कलीब साना तना ने मदमले पर जोना ना दो जी कलीब साना क्या हुआ कितना सर जी शक्ति तूने अपनी सारी आदतें बदल दी लेकिन ये सर जी कहना आता मैं इनमें फ्लाई सर साना रख क्या हुआ क्या उनमें मदमले पर होगा तुझे जोना ना लेकिन इकल की तूने इसकी कोसा हुआ कि तेरे लिए जान हाजिर है और रोहित अरे रोहित ये सर लियम से ये साडा स्टार सेल्समैन है एंडू हुई नि मगेनी lakini mgeni huyu ni rafiki yangu mkubwa sana rana jigri yaar yani nikisema rafiki yangu manake toka tukua rogo tulikuwa marafiki wee sasa inabidi huyu amekuja kutafuta gari kwa ajili ya zawadi ya mwanae amtafutia gari zuri sana ambalo litamfaa nime nini gari ani hapa ni duka la magari the Lexus GS 300 nafikiri mzuri sana hii mzee lilichina sir angalia nyingine mzee asiele usikubali moja kabla nyingine hujakagua the Mercedes C180 automatic और इसका रंग भी आपकी पर्सनालिटी को 100% सूट करता है मैं नफिकरी नहीं ni bora zaidi nilichi kwa matembezi ya mjini ya sio na safari mbali za mbari ऑटो रिक्शा सर तुम नहीं तुम ऑटो रिक्शा ही लोगे मुझे मालूम है हां ehe अगर मेरे पास पैसा होता kama mimi ningekubali hii hapa ingekuwa gari nzuri sana kwa ajili ya kutembelea hii choti yaar hii ni gari ndogo kama unavyoiona lakini ni afari kubwa leli nzuri sana meri hai आता मैं नफिकरी ही इंदो इनफा आपके लिए अपने बॉस से बात किया है ना लेकिन होटल का बिजनेस उनका बेटा अतुल संभालता है हमें उसे जाके मिलना होगा या कम इन रोहित
चलो इंगी आ रोहित पांच जान भाई आशाम कम कम इन डैडी का फोन आया था निलिपा तस्सीम चौका बाबा आपके लिए आया ना जी सर लोन्नी है उम्र कुछ को मकासी बताए आप अपना बैंड ले आइए मॉड ससा मिल चेक में मुझसे कुछ जाना बैंड कमीडी हाँ बैंड सर हम लोग का कोई बैंड मुझे आप उसी से अपना बैंडी मैं गाना मैं प्रक्यांग ने मनम दी किना की चेक में सुन लीजिए ना सर ना बहुत स्किल है मुझे ये फाइव स्टार होटल है ये नहीं होटल है कि मताइफा तो जोते अच्छा वैसे कुछ तुम बुरी सा कुछ तुम ऐसे दी इलेक्ट्रॉनिक मां बोया सीडी यार ये मिशा इन्हें भी तुम्हें व्यंबो सा सही भी तूने कोई ना क्वा मिफ़ुमो एक इतासा dunia imebadilika sana. Sio mambo yale ya kutumbukiza CD unaanza kuimba unaongopea watu. Inabidi uimbe pale mbele ya stage. Katafute bendi kama hamna bendi basi. Alikwenda kuomba kazi kwa sababu anajua ni mwanamuziki anayeweza kazi yake. Lakini sharti la pale lazima uwe na bendi kamili. Bila kuwa na bendi hauwezi kupata kazi. No clip. Birthday to you, happy birthday. Leo ilikuwa ni birthday kwa ajili ya Sonia Amisha Patel. Nyumbani kwa babake Mr. Saxena, anupo mkeri. Ana fly kweli kweli. Okay, my darling. This is a real surprise, daddy. Ni fly sana baba. Acha changa gap. Sasa mwanangu. Atola pia out. Kuna surprise moja nimefanya mzuri sana kwa ajili yako. Fantastic. Ni mzuri sana. Lakini mera birthday present kahan hai? Nataka nione hiyo zawadi ya birthday. Biksha kar raha ba. Mwanangu, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Sitaki uhuzunike. Zawadi ni kubwa sana. Ewa, hapo ndo penyewe baba. Ngoja nikaangalie. उपहार कैसा लगा सोनिया सोनिया नानी हमें कुछ अति सुंदर पूरा तुम मुझे भी रंग कैसा है नानी हुए उमूली से जीना मार्च निर्मल डैडी mtu mmoja mzuri tu. Shika funguo wewe. Tum chabi se chalte. Umeleta funguo? Ye to aapki prakriti par nirbhar. Nimeleta funguo ndio. Main sasa funguo nitaendeshaje mimi? Janta. Najua. Baba apna. Huwezi kuendesha gari bila funguo. Beto. Huwezi kuona funguo bila kuona gari. Unaiona ile? Yani ile umeleta wewe? Mama yangu. Wow! What a beauty! Wow! आपका क्या? बहुत खूबसूरत है। नहीं मज़ूली साला ये। नकली सजावट से ख़राब ना कीजिएगा। लेकिन उस दरिया का अंदर ज़ाइडिया गया रे। सादगी में ही है। वो नहीं मज़ूली साला। मम्मी हमसे। फ़ंगों डोई मी नॉन डोका। कोई रे? Excuse me, miss. जमान दादा। सोनिया। ये ना कुनानी? हाँ। नहीं तो सोनिया। सिको कुंजे मा। Bado shule zilikuwa zinaendelea kwa ajili ya Miss Sonia Amisha Patel. Iloitia minyimu wa kazi au kibarua cha kufanya kazi katika ile hoteli ya kama mwanamuziki. Nini? Wale walikuwa wanataka kupiga muziki pale. Maskini wanasikia kule goma limewashwa. Watu wanaruka kweli kweli. Thank you. Go over there. Aya. Mama yangu. Wewe jana? Apne boss ka muziki wo. उधर अपना गाना सुनने को इधर उसका बाप को ना कोई ना कुकाट नजीमा को नजीमा पो ना सोगे पो ना पीगे मां बुआ कुसाओ ना कोई ना कुजीमा बेले वन्य कुजू Hi Sonia. Hi. Bali Sonia. Karibu sana. Unajisikiaje? Mpendeza sana. Kabisa mpendeza. Yaani sikutegemea nitakuona huko kati huko kwenye hali. Jana he? Mpendeza tena sana na nashukuru sana. Niko. Bila shaka. Ile kaenda kwa kap Karibu. Are? Ambia kazima muziki sasa kwa chini chini. Eko ndo dekara tamu. Sio ile kwa nikaangalie. Inawezekana kuna shoti. Wewe kama hapo hapo. Akampatia nafasi mwenzie. Aonyeshe kipaji chake. Nana. Watu kwa mbali wakawa nasikia sauti ya Lloyd. La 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 la. La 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 la.
tegemea kama loiti anaweza kuimba namna ile. Ukutini wakaunganisha goma linaendelea. La. Nimo akamkata simu. No. Alitamani kumuita lakini ilishindikana. Yule bwana kuzima muziki anafanya kazi. Kaenda tena kakata. Jamaa karudi tena. Kuja kuonyesha mambo yake. Imba. Akapata nafasi sasa. Aonyeshe watu kipaji chake. La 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 la. Show ilikuwa mzuri sana kutoka kwa Royty. Kila mtu alimkubali sana, hasa yule msichana Sonia. Amisha Patel. Kuna watu walikuwa wanamhitaji Dilip Tile, Mr. Malik. Kya baat hai? Kitu gani? Bulaya mujhe yahan. Mbona mimi nita hapa? Mimi the. Bulana pada. Tumekuita hapa ni muhimu sana na inabidi uzingatie kile ambacho sisi tumekuitia. Department aza jalane wapi? Idara ya polisi imefanya kazi nzuri sana. Mali zako zote ziko katika mikono yetu. Nasi chukao. Kwa nini? Matije. Swala hilo usituambie. Sasa mali hamne bacha liya hai. Wo hamare sisi ndo tumesalimisha zile mali zako. Na kwa taarifa tu mali ziko katika mikono yetu. Sisi hivyo mali. Hivyo basi. Baji utwa lije. Mali kama unazihitaji kupata basi inabidi utupatie pesa sisi. Hissa, hissa, hissa. Jis tarah tum logon ka hissa aaj tak milta raha hai. Ye kuna hisa fulani wale walikuwa wanahitaji kutoka katika zile mali. Malik alikuwa mkali sana. Tunarudi nyumbani kule kwa kina Royty. Karoro rupega drugs pakada tha na. Umesikia? Ken LSD heroin. Ehe, kuna mali zimekamatwa na polisi. Baada ya kulevya. Maalum hai mara aaki mein. Inawezekana siyo polisi watakuwa wanafanya nini? Nianga fikara tumko. Hata unafikiria kuhusu pesa tu, mali za watu, wewe wala ufanye kazi ni muda wote kukaa tu hapa. Umembweteza mpaka Royty naye afanye kazi za maana sasa hivi. Mali bini hiyo. Ninyi wote ni watu kula tu, kulala ba. Kula kila kitu niangaike mimi. India to de denga man. Lakini haya maneno yote yanatokea wapi jamani? Karchao. Kwa nini tunashindwa kuelewana? Tum bolta hai. Kuelewana tuelewane kitu gani? Sole ke baba milta hai. Mimi nashindwa kuelewa kabisa una akili gani wewe? Lakini hum kahan se pura karenga? Hii kya hai? Hii nini? Dance. Sare paise nikal lo. Magar mere bhai ke bare mein kuch mat. Nimeona bora nirudishe. Kwa sababu hii pesa iliyotumika sio pesa kakangu. Ashka? Kakangu ana pesa na ndio maana ananyanyasika hapa ndani. Ehe. Nani kikwambia ananyanyasika kako? Chalbek, rakus kar. Ae toka, chukua unwe. Nika kama. Hapana, siwezi kuchukua. Amit. Amit beta? Amit. Amit, subiri kwanza. Amit, basu na Amit. Amit, nisikilize. Kya hua anti? Inakuwaje shangazi? Amit, umti nala tu kachala. Amit, amekasirika sana. Rakibi niki. Na wala sele, kwa nini Amit amekasirika? Medikta. Ngoja nikamuone. Hello Amit. Kyun chala aaya? Ila kwaje? Nashta bhi nahi. Mone mondoka mwakasilikia shangazi na mjomba? Wa kya? Kuna nini? Ni aapke baare mein bura kyun bolte hain? Nimeona tu bora nifanye vile kutokana na hali halisi iliyokuwepo. Ki aapne pesa nahi diya. Hivi pesa ni muhimu sana. Kwa nini kaka una pesa? Tu bhi tu bolte hain. Wewe hauna pesa na ndio maana unashindwa kuthaminika pale. Hey Amit. Sio hivyo Amit. Rudi. Yule ni shangazi yetu na yule ni mjomba wetu. Ina maana wale ndio viongozi katika familia. Aur aunty majboor hain kyunki unke paas ghar ke kharche ke liye. Kama shangazi amelazimika kusema hivyo sawa. Nitajua jinsi gani nitafanya kwa ajili yako Amit. Dekhe. Ila usihuzunike sana. Are aunty tumhari maa jaisi hai. Maa jaisi hai? Maa to nahi. Maa jaisi. Maa se kam nahi hoti hai. Bhaiya. Mimi najua kama mama yupo na hawezi kurudi tena. Kwa itakuwaje kaka? Kya bataun? Sini kwambie kitu gani Amit? Sach to ye hai ki ukweli ndo huu lakini. Mimi nahi janta. Sisi hatuna familia. Shahid kismat. Ina maana tunabaki kuwa na shangazi na mjomba tu. Jorge chali. Hatuwezi kwenda kuomba msaada kwa mtu wote mwingine. Shadogo. Ina maana juhudi zetu ndo zitatufanikisha sisi kutoka katika hali ngumu kama ile. Kartama Amit. Mimi nakuahidi Amit, nitakuwa bega kwa bega na wewe na kamwe siwezi kukuangusha. Love me. Nanipenda? Please. Nanipendi. He loves me.
Ananipenda? Anipendi. Eh, unafanya mtihani? Ili ujue kama anakupenda? Of course. Nani tena? Mwenye nikwambia kitu kimoja. Tum uski or dekhe ja rahe the. Aur wo tumhari or dekhe ja raha tha. Anybody in the world can get. Kila mmoja inabidi ajiandae kwa ajili ya kuondoka. Am I right? Na wewe uko tayari kuondoka? Kuch kuch. Hapo mimi nahisi kuna kitu. Usikate. Abdul, tiketi ziko tayari. Yes. Ya kwako? Yes. Ya kwako. Is exactly it. Na hii iliyobaki kwa ajili ya wengine. Mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Sonia, kwa nini hutaki kwenda Sonia? Ndiye. Loiti hayupo. Rudi ni aida. Loiti atakuja. What? Nini? Wewe? Loiti atakuja. Ndio. Yeye hamari sasa cruise pe chal raha hai. Maine tumhe mueleza Loiti. Inabidi tusafiri naye. Ni kweli? Hamari. Maine usse 10000 rupaye advance de diye. Tena nimpatie pesa kama advance kwa kazi nzuri ambayo ataifanya kwenye meli. Alikatia tha. Basi hapo safari itakuwa nzuri. Safari ilikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Chana alisema bila Roiti hawezi kuondoka kwenda kokote. Lakini walimwahidi kwa Roiti yuko pale kesho achukua pesa advance kwa ajili ya kazi. Muda umefika Roiti aonekane maskini. Kwa nini? Hata yule bila Roiti Sonia hawezi kwenda. Oni napigwa kwa mara mwisho tayari kwa ajili ya kuondoka. Meli iko tayari kabisa. Siondoe meli. Kuna mtu mmoja tuko na msubiri. Tusubiri kwa dakika 5. I'm sorry. Pole. I cannot. Dakika zimekwisha. Tusubiri tena. Sawa. अब तो आने का कोई चांस नहीं है इले वजह कारण उमदानी आयु को सर भी गए वो ये जहाज जो थे वो निकालने तो उन्हें क्यों नहीं दादा लियो सुनी कसाना शिप मिस कर कौन ही नहीं सर सारे तुम्हें यार बीका तील चके में रोई चाहता कोई बकुमे मस्की नहीं आयु पर रोई कौन ही नहीं एक पुपे चिप पर मैं अकेली क्या करूंगी इन सब आके पक्के आंगू कौन ही नहीं लेकिन क्यों किया है kwa nini kanitenda hivi? Kwa mbali kasikia sauti ya Lloyd. Iko mle mle ndani ya jazi. Tena ile ile. Anayoipenda. Mungu wangu Lloyd. Lloyd amekuja. Alifarijika sana Sonia. Kwa kusikia sauti ya Lloyd. Anampenda sana Lloyd. Wale wote wakawa wanachanga yuko wapi? Wani haonekani. Kumbe maskini Lloyd alikuwa hapa. Ndoto wakati wanamtafuta, yeye alikuwa anawaona tu. Wanamkubali sana Lloyd. Thank you. Thank you. See you. कहाँ रह गए थे तुम ये तो जान ही निकाल दी तुमने दादा का जिसकी फराज है साना तेना फ्राई लिपित मपाका अब चगमिए कम शो कुतोको रोई चीजें कमजूली कम आई लेट को मले क्वांजा लिकोसा की बरुआ कुफाने काज कटके ले उतेरी कुकुआ अलिकुआना बेंड लेकिन काज अलिफान्य aina muhimu tena bendi mwenye tu anatosha kwa sababu anaweza kutumia vyombo na anaweza kuimba nitatani ni wanamuziki wachache sana ulimwenguni wako namna hii sitare sitare utaka mimi gorni yake nimejisikia faraja sana Roiti kwa kazi nzuri uliyoifanya kila mtu alikubali kazi ya Roiti wakati yuko na Sonia wale wote nayo walimtamani njoo kwanza Roiti njoo mara moja Roiti inabidi tupige picha na wewe Nai? Apo? Hey, one minute. Hey. Hey, Nini. Ready? Hi, Apo. What are you doing? Unafa Nini. Put up your hand. Hey, wait, kami kuna kwa hivi. Wow, that's a... Hey, one. Hey, kama tuwazo nika. Stop it. Ngoja, ngoja. Ngoja, msimfanya biashara huu. Sondoki. No. Mungu wangu, hii inakuwaje? Hey. Yako ni hii. Hapa mna mtu. Mimi nafikiria kuna mtu ambaye anaweza kukusumbua. Sitaki kibao kwa hivi. Si kama alikuwa ananisumbua, labda alikuwa anajisikia faraja tu kwa vile. Mimi sipendi lakini niona wakati kuna watu wengi namna ile. Kwa hivyo sasa binti yake mara sapna pura hoga. Kya? Mimi nafikiri ndoto zangu zimetimia. Ni pura ho kya? Pura na sahihi lakini shuruaat ho chuki. Ila basi kila kitu kiko sawa. Lakini tum to kuch to kai bar aa chuki. Lakini hebu niambie unawaza nini wewe? Dekhi honge. Shit. Tum ab tak kaza ship ki baatein kar rahe the? क्यों तुम जा समझी? मैंने समझा कि हाँ पुलिस क्या खोले हो बादो? तुम अब मुझसे मैं
Jana nataka kuongea, kuna kitu kiko ndani ya moyo wake. Kabla hajamueleza akachukuliwa. Mimi nakupenda sana Royti. Mere dil par apna naam likh do. Ji. Mera matlab hai yahan. Unaona? Ben. Ee kwa ajili ya nani? Yaani wewe kasa yako hapo. Taratibu. Taratibu taratibu. Ni hoina ye to maalum tha lekin itni. Ah, mambo ya kawaida tu. Wala usijisikie vibaya sana. Anaandika tu pale, sio maana yake akiandika ndio kila kitu kinakuwa sawa. Dalpar thori likha hai. Itawezi kana wapi swala hilo. Baat saath se shuru hoti hai. Daddy. Hi. Hey, wewe. Wewe. Dada kajisikia uzuni sana. Ile swala ataki. Halo Sonia. Usinijue. Unasema usinijue na usinifuate mpumbavu. What a silly girl. Huyu mwanamke anatizo gani? Ni mwenda wazimu au amerogwa? Karibu. Usimjali. Yeah. Utakuwa na mimi. Twende. मेरी लेटी को पाले मैं यहां जादू की नगरी में घूम रहा हूं शिप क्या है शहर का शहर पानी के ऊपर भाग रहा है सोना लोटे माले linajitokeza pale lete aliona ni busara sana kuliandika kama vile kumbukumbu zarur karna alipoingia kwenye meli alikutana na wasichana wengi sana lakini zaidi ya yote Sonia tu macho yake vile kama yana uchawi yanamuita mwita anampenda sana Sonia na kamwe sijui kama anaweza kukutana na mwanamke mzuri kama Sonia kinao pa baitha ho क्या समझता है अपने आप को दुनिया में वो एक लड़का नहीं है मेरे सामने ये हुआ ना ये anafanya mpumbavu au sitaki huyo wewe mjicha hata kwa taarifa yake ninachukua mwanaume na atanichambua na yoga inawezekana huyu anafuta ngoja afike ah inawezekana anakuja kuniomba tamani Sonia nisame tu wewe go mimi kesi aur gaya bibi tumhare hote hone ki kya ko expect kar kutegemea kama utakuja wakati huu mimi shaum bana di hai yani moyo wangu sijui ukoje tevar kuch badle ya kuelewa bado aage aage dekho tena fadhari umekuja gaina nilikuwa nafikiria kama utakuja naam sonia na baba tumeumbuka party re mwanangu party ya christmas mwanangu party ya christmas na utna jaldi kar sab sab nini mwanangu aisa twende ये कोट पहन के वो मैं बाप जरूरी आप सदा मिमी द संडे कोट मैन चोर बाजार कोट येने ना मैं नहीं ओकोटा तू मैं भी ये जो नानी कई टूपन मी पिगे पास से दोनों वोनी होने लेगा आ अंगोजिया इधर क्या चलेगा सवाल ये लो लफ क्या उसको गुम ठीक इसमें लगा के डीजे पहन कर जा ये नहीं कर दी डीजे देना जाके यानी दस स्क्रीन तक कौन मैंने चाहिए कनो डीजे डीजे येने मिमी आते गो सीन ndugu yangu mtaumbuka इसका मतलब दुनिया येने ये कोनेकान najifanya mwanamuziki kumbe mwanamuziki wenyewe utwala Sasa kaa kwanza. Hapana. Kaa kwanza nikupe plani. Angalia mwanangu. Unaiona? Haidia. Ngoja nimpata wazo. Napata wazo sasa. Najifanya mhudumu. Anachukua suti zile akapige pasi. Nataka suti za Christmas nikanyooshe pasi. Na tunakwenda kuzifanyia manjilo, sawa? Ili ukibao uwe fit kweli kweli, sawa? Teremsha na shati. Twende mzee. Kwenda. Na suruali hiyo. Come back soon. Fanya haraka. Nenda kuzinyoosha nyoosha alafu nikuletee. Sawa? Fanya haraka. Na kusubiri. Nisubiri kweli. Kama nikirudi mimi sio mimi. Hiyo mberi. Hello. Tunataka nguo tupige pasi. Eh. Zile lilikuwa suti mahususi. Wale wawili wakapata zile suti wakatinga. Twende. Wamependeza kweli kweli suti zenyewe za kudhurumu. Twende. Loite amependeza kweli kweli kila mwanamke anaona eh. Ni wa kwake tu. Hai mpenzi umependeza. Na nyinyi mmependeza. Hii kwa ajili yako, zawadi mzuri sana. Tumi? Kwa ajili yangu. Okay, asante. Sonia amechukua yule mwanaume kwa ajili ya kumuumiza leo. Royti. Lakini Royti wanampenda wengi kweli kweli. Ye fuu mwili taraf. Ili uwa kwa ajili yako. Ye fuu mwili taraf. Ili uwa kwa ajili yako mpenzi. We. Kesi gati. Yani we mimi nakupa alafu nao naonga. Wesh ni ingia. Ndo plani ya wapi? Ah, okay na cha. We umenipa unanipenda. Na mimi nampa naye mpenzi. Yule ndo naye mpenda. Magari Sonia mimi naika. Wale nyembo ninanuka vibaya Sonia. Kuhusu mahari hapa. Hii huwa kwa ajili yako mpenzi. Ninanuka nini na wewe? Mwalimu mbuje. Wardi. Toa. Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana. Hey. The two magicians
jadugar who were to press. Tuna wachawi wawili ambao wametutembelea na leo watakuwa mahususi katika shughuli hii ya kusherehekea Christmas. Mimi ni Father Christmas. Wachawi wenyewe wamevuliwa nguo mpaka sasa nguo hazijaleta. Na wale ndio wanatakiwa wakafanya mambo kule. Askilie. Kwa ajili yako. Kwa ajili yako mpenzi. Kiaya hai. Unafanya unachanganya nini sasa wewe? Asante. Kwani nako na mbona sijajikuzia kujua? Isetear ka jadu. Ina langu na mchawe. Chao kwa jamani. Haya. Wewe. Nakwambia anatoka njiwa. Hai. Hosh. Aya, kaninye mama yangu. Mtom. Ngoje, kitamba iki hapa. Thanks. Ah! Hey, suti hizi na mambo hizi. Twende kazi, vitamba vinatoka mfukoni. Mama! Jamaa kashangaa. Oya. Oya! Vipi baba, mbona vitamba viishi? Hey, karata. Alate kwenye mfuko wake. Wale ndo wakajua kama ndo wachawi wenyewe wale. Kumbe wachawi wenyewe wako ndani kule, suti zao tu zina uchawi. Kwa jamaa wa mizitinga zinaonyesha maajabu. Nisijaona ya, nikapita hasi hapo. Nafikia kuna nini? Mbona mambo yenyewe wewe? Maji. Nimeshika mjiti ya kibiti. Inawa. Wow! Kwa ajili yako? Mama, mimi. Na mimi. Aya kwako hiyo. Dada, kaona haiwezekani. Kama ni maajabu tu, ngoja na mimi niwepe, niwape maajabu yangu. Maajabu yangu nakuja mzima mzima, nakuja kuweka mambo. Yeye anataka kuiongoza show. Swala kuonyesha maajabu ya aliwezi. Merry Christmas! Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas! Kila mtu alimtakia mwenzie Merry Christmas. Sikukuu njema ya Christmas. Bado jamaa, sikukuu inakuwa njema kweli kweli. Mtaandike wee! Kuhusu hilo. Merry Christmas, Sonia. Merry Christmas, Sonia. Wow. Umeamkaje leo? Jamani, Christmas njema. Sipige busu. Jambo. Inakuwaje? Mbona unanichangaa unijui? Tumara chera poster. Sura yako yote midali mijaa midomo. Nikupige busu wapi? Cheers. Na watu wana fly kweli kweli, jamaa sura yake mijaa lipstiki. Wewe hata sehemu kupigwa busu hamna. Angalia wewe Sonia Moni, kwa nini? Sonia iko wapi? Sonia? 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 Hayo yote yanafanyika ndani ya jazz ile. Jazz bado inaendelea na safari. Pura jera lipstick se bhara hai. Sura nzima imejaa lipstick, ni kupiga busu wapi? Wewe mtoto unatafuta balaa wewe. Waje kario. Unafanya nini huko wewe mbwa? Maika bachara ni jale watal. Sini uko wewe, kwani mimi unanijua wewe? Kama ungekuwa unanijua usingeenda kupigwa busu kule. Ye, kya kario iko nini? Rat ko dikhane le gaya. Mustake kujua. Pieo. Unakunywa. Kitu kushini? Unakunywa wewe, unakunywa pombe wewe, wewe kunywa pombe yenyewe kali hiyo. Ungoja. Wewe chako nini? Tumbele rgewe za blood girl. Sasa mimi kaka, mwanamke hani wewe. Hem, kwanza tuangalie kwanza pombe yenyewe kali kiasi gani. No. Era de gana. Angalia kwa zulako. Chaka. Eh, wewe ngoja. Ngoja nionje. Ngoja twende. Twende sasa, na mimi nataka kukandamiza nione pombe yenyewe utamua. Tuwe ngurala za. Ndege ngurala mimi nini wewe? Ngoja kwanza. Kwa mimi kitu gani? Ushikia. Karo. Ngoja kwanza ni. Eh, kuna maliza. Ngoja kwanza, mimi mwanaume. Daru. Mwanaume ndo anazidi hata kwenye mirathi. Meri bottle khatam ki na. Tumhe jume. Eh, ngoja kwanza. Khatam. Awe yo peye imeisha. Kama ikawa najifungua, yazi linaenda, ile kiboti chenyewe kimeachwa nyuma. Na kinategemea kamba tu. Wao walikuwa wamelewa pombe. Wanaamka asubuhi kumekucha. Wewe! Wewe nini wewe? Yazi haionekani. Aja!
Kamba ilikwenda wewe ikaisha. Maana kiboti kacho huku. Yaani hiyo imeenda hatari kuingilia wewe juu. Ngoje. Wangu hapa wapi? Tumi dimeni dikai. Ni sehemu nzuri eh? Chala gya. Chala imeondoka. Sasa imeondoka wewe unafurahia nini? Sisi tutarudi vipi nyumbani? Yes, sasa tumaliza hizo. Yote kwa ajili ya wewe mkunywe pombe. Dima kharabu hata au na tumi boti na jibeti. Mani laumi wewe pombe amekwambia nani uji. Tu mwenye umetaka mwenye ukanywe. Hakuna kulaumiana. Unajua jinsi gani tutafika nyumbani hapa. Swala ndio hilo. Dreamy tumai. La. Ndio kuzi bakti jari. Wewe una akili wewe. Ndio hiyo kesi mwezi. Wewe ndio msababisha upumbavu wote utoke. Kaya msiba. Utani. Sasa wewe. Angalia hata sehemu ya kutusaidia hicho hatujui. Ani ni pani. Huku maji ndugu yangu hapa hata kula hatujui tutakula wapi. Oje tuzegi. Tu kana ikuli kuli hapa. Unaona wanza kula tu. Lakini tu anza msaada. Tuokoke hapa afu kula baadaye. Kinacho leo. Kusiga tu kya kahega? Nahi kahega ki tumhara dimag kharab ho jaye. Aur hame yahan sunega kaun? Ya hai kaun? Nani utamlaumu wewe? Hap. Chup wewe. Tena kaki. Chenze mkubwa wewe. Bataun kya kare? Ongea basi tufanye nini? Chupa chupi kimbe. Mbona unakuwa kimya? Kimya wewe, chenze. Yanzi bado yanilena safali kina wanakuangale Loiti na Sonia waonekani. Ume jamaa wameacho mbali kwa ikweli wala ijulikani wapi na hizi hairudi nyumi. Need your help. Ni mbele tu. Loiti na Sonia no. Mambo ya divasa ya kuni. Yeah. Have you searched the whole chair? Tumijalibu kuangalia wala tujamuona Sonia wala Loiti. Aaaaaa. Wale wawili bado wako huku. Loiti na Sonia. Wewe unafly tu unafly kitu gani? Jigana na gani ya. Hata tujuta tutaukolewa vipi wa unafly fly ya. Island, where the car? Hey, kisiwa. Kada. Nime kiona kisiwa pale. Bam. Dada likiona kisiwa kibili wasoge soge pale. Sahi kinari. Inawezekana pale wanaweza kupata msaada. Dada na fly kwa kweli. Wala amesahau kabisa. Kwamba huko kwenye hatari. Dada chillao basi. Ni unacheka cheka teremko. Zur teremka. Unachekacheka nini? Kitna romantic. Sasa wewe. Wewe unahuzunika nini jamani? Sehemu nzuri kwa ajili ya wapenda nao hii. Yes, doctor. Usilete kero. Deep care you. Usilete kero hapa. Mapenzi mapenzi kutugusa. Tote ki taraf bolti ja rahi hai, bolti ja rahi hai. Chalo chalo dhakka lagao. Wewe. Yendo alikuwa kwanza kuteremka. Huyu ana bluza boti mwanzo kishafika mbali. Dada wala kumbuki chochote ana wata flaa tu. Kama unavyojua kile za watoto wa kike. Wakirizika na kitu mengi wanayasahau. Pale amesahau kila kitu kilicho nyuma yake. Anawaza pale alipo na maisha baadaye na Roiti. Roiti Kiroshan. Ale goi ho! Nani jamani aje kutusaidia? Tumekwama. Hey! Na boti yenyewe kurudia. Wewe boti wewe unaenda wapi wewe? Go! Aja! Nenye hiyo aliyokuwa anategemea miondoka. Ni kule kwenye maji mengi ukikanyaga umezama. Hamdono arimani kitu. Loiti na fly kweli sio wili kufika hapa. Hii ni sehemu nzuri kweli kweli kwa ajili ya maisha yetu. Hapa skoro tatu. Vua sketi. Kya? Nini? Kya? Ni vua sketi. Sipi kiri. Vua suruali yako. Are hum sachmuch ke arimani nahi hai. Wewe hapa sio anmuni yetu hapa. Kya? Tum pagal ho gaye? Kya kina kwanza nini wewe? Ni vua sketi mimi nikuvulia wewe kwa misingi ipi? Aleo? Direte bala hapa. Dai? Nini? Direte bala kabisa tena mambo yenyewe kama ndo hayo sitaki. Nini hadi? Tumesema nani? Nasema vua sketi. Utavua uvu. Sitaki. Mi. Loiti. Loiti unta kwa nini Loiti? Hebu niache. Wewe ngeto. Nini unafanya sasa? Askeyo. Utakuwa mshenzi. Ndio mbaya. Uwa. Kama unaweza uwa. Maske. Mwanaharamu hauna akili. Askeyo. Utakuwa. Nama kaenda kuchukua mti pale. Sketi ile anaifanya bendera ya msaada. Sababu sketi ina rangi kidogo ya nyekundu nyekundu. Yenye ndio itatumika angalau kidogo kwa ajili ya kuonyesha kwamba pale kuna tatizo. Dada dada alichobaki nacho anajijua yeye mwenyewe. Ni kya kareo? Nini hiyo? Gani dada? Wewe ujui alama hatari kwamba tutasaidia watu wakiona. Roho hana dumu ni kile nito. Kisiwani kama hapo wakiona ile alama watajua tuko na matatizo. Jaga. Lazima watakuja. Hata kama watu walikuwa wanapita na zao watatusaidia.
Umelewa, sio manake nilikuwa nataka kubofia hapana. Atiki boya aya. Mimi wapi nini jana chati? Mimi siwezi kuondoka. Yakushu. Nimefly sana nikiwa hapa. Na nitaendelea kubaki hapa. Uko hapa mara kia? Yaani sehemu hii mzuri kwa tuondoke twende wapi leo hii? Akili kweli mali. Nijaoge? Ah, usiondoke leo hii. Hii ni sehemu nzuri sana. Leo hii sehemu inapendeza. Hapa sawa. Okay. Mimi bwana nafly kwa hapa leo hii. Kwa nini tuondoke? Leo hii kwa nini? Eti leo hii kwa nini tuondoke? Akagi? Kama hii karunga sauti yako wewe. Karunga na yeah. Tumhare hath se khaungi. Wewe kama kuna kitu ongea. Mimi tumeingilika kwa sulanga. Mimi nashindwa kuelewa kabisa unakuwa na akili gani? Bereka kitu kaunga. Hata kama kuna kitu nafikiria kuongea. Tu tumekas kitu thappad marunga. Thappad? How mean? Thappad kya maroge? Sapne se jagane ke liye thappad hi kaam aata hai. Oye, kahan ja rahe ho tum? Unakwenda wapi wewe? Donald se hamburger lane ja raha hu. Usiniulize na kukwenda. Niache niondoke. Mimi na wewe kwani tunajua? Terian. Kaitoa ile bendera. Alivyofanya kosa. Jamali ingia kule msituni kwa ajili ya kuangalia msosi. Alipata bahati ya kupata ndizi. Helikopta ndo inapita yule mwanamke kibendela kato. Alisikia rubani kwamba kuna mtu anapiga kelele. Lakini wala kuzingatia sana hilo. Aga. Wewe, wewe rubani unaniona hapo unanishikisha. Kuna wewe. Aga. Kibendela kikwazi. Maskini ule kibendela kakitoa. Kile tundo kimepoteza timing. Kilewezekana kwa ajili ya kibendela kwa pale. Lubani angeona na angewasaidia. Wewe umetoa mpaka helikopta imetoka sasa. Mshenzi kweli wewe. Mimi ni jenda laga sasa. Ili kwambie usitoe hii bendera kwa hizi kwa kuna matatizo hapa. Kya kaha? Tumne mujhe bewakoof kaha? Ina maana una nifahamisi na kitu. Una akili tena mara 100. Unaki. Chaka mata? Una akili na una akili. Chaka una akili wewe. Wewe ndio mtoto. Una akili wewe. Wewe ndio mweka. Like wewe. Dada mkia kwenye maji. Dada kajaribu kuomba msaada ili kiwezekana asaidiwe. Nifanye nini sasa? Dada mika kweli kweli. Leti kafumba macho kaingia mzima mzima kwa kweli kwenye maji huko. Maji yenyewe hayajui. Twende. Alio kwenda kuokoa mwenyewe anatama. Afadhali anaenda kuokolewa haya maji anaweza kidogo. Acha. Aliye kuja kusaidia ndo anaomba msaada. Aliye kusaidia ndo anaomba msaada. Sasa mambo yamekuwa yamebadilika kulikweli. Aliye kuja kusaidiwa ndo anampatia msaada yule mtu aliyokuwa anasaidia. Anayesaidia ndo anasaidiwa. Aliyosaidiwa ndo anasaidia. Mabadiliko ya jamani, mwanamke anaonekana ana nguvu ya kumtoa mwanaume kwenye maji. Floyd. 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 Oh my god. One. Rohit. Nakama jali kumpatia joto kidogo Rohit. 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 Tum thik to ho na? Wem zima hai. Dio. God. Mungu wangu. Pole sana Rohit. Jab tairna nahi aata to pani mein kyun koode? Kwani uliingia kwenye maji ukati maji uyawezi? Nahi liya apni zindagi khatam mein kyun dali? Au ni kwa ajili ya maisha yangu. Kyun? Kwanini? Kyun? Kwanini? Kyunki main tumse pyar karta hoon. Kwa sababu mimi nakupenda. Kya kaha tumne? Umesemaje? Phir se kaho. Rudia tena. Maine kuch galat kaha. Jo tumne kaha, wo phir se kaho. Ina maana? Sema. Pete kauna. Sema tena. Kauna pyar hai. Sema kama unanipenda. Nakupenda. Bas. Roho. Roho. Bas kehte ho. Sikutegemea kama utaniambia hivyo. Alimueleza kao. Sema. Kao. Sema. Kao na pyari. Sema kama unanipenda. Roho akamwambia, "Mimi tumse pyari. Mimi nakupenda sana." Kao na pyari. Kama unanipenda. अभी से तारे गिन रहे हो?
दिन में चेहरा ढूंढ रहा हूँ। Blai alikuwa kila mtu moyoni kile alichokuwa amefikiria ndo kile ambacho alimweleza mwenzake. Hii ilikuwa nafasi nzuri sana ya kumweleza Sonia kiasi kile anavyompenda. Na Sonia alkadhalika alimweleza Rick Roshan right vile ambavyo anampenda. Uhusiano tayari umeshajengwa kati ya wawili. Na Rick Roshan. Kwa haji hii sitari. हमारी जिंदगी में रोशनी ले आए हैं। तो एक वादा करो। ना बोलिए ये बातें। कि ये रोशनी हमारे दिलों में सदा के लिए रहेगी। कौन बा मिले ले सिसो विल या तुझे कुचंगा ना। इन सितारों की तरह। हमेशा। मिले ले। इतना बाकी ना होए। Wala wili liko pale mpaka asubuhi inafika. Bado hajapata msaada wote. Mimi labda nitumie fursa hii wapenzi watazamaji niwafahamishe maisha halisi ya huyu kija mwanamke. Huyu msichana. Anaitwa Amisha Patel. Jina lake kamili ndo hilo hilo, Amisha Patel. Nyota yake ni mapacha. Amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 1979. Ana urefu futi 5 na inchi 4. Sehemu aliozaliwa ni Bombay. Dini yake huyu msichana ni Muhindu. Elimu yake ameipata India na vile vile amesoma chuo kikuu cha Boston huko Marekani. Lakini shehe bado hajaolewa mpaka leo. Yake anaongea Kihindi na Kiingereza. Babake mzazi anaitwa Amit Patel, wakati mamake anaitwa Asha Patel. Sinema yake ya kwanza ndo hii ambayo sisi tunaiona. Inaitwa Kaona Pyari. Sema kama unanipenda. Hii ndo sinema yake ya kwanza huyu msichana. Ametoka na Rick Roshan. Yake kere. Msichana ambaye ana heshima sana. Dunia. Na kazi zake nafikiri tunazikubali. Nahi jante. Ki us sheher us duniya mein. तुम्हारी और मेरे बीच में कितनी दीवारें हैं? वो इसको जो आ मुझे तो कोई कचका दुनिया ही मिमी सीना मुझे होते क्या है कोई उन्होंने आसुआ सिखाया नहीं लेकिन रोई थी मिमी नहीं कुनावे हुए kwa maajabu wakiwa pale wale wawili walisikia kwa mbali kuna boti zinakuja zinazotumia mashine. Ndani kulikuwa na Mr. Saxena Anupam Kheri. Daddy! Baba! Come on, Aloysi, you can Malik. Malik. Rohit ko abhi isi waqt naukri se nikal sitaji wakati Rohit ya baki kuwa na kazi katika ofisi yako maine use naukri se jitahidi umfukuze kazi aur ye bhi koshish karo lekin swala hilo litakuwa gumu good sadkon ki khaak vizuri lakini hakikisha unakamilisha dhamira yangu aapka ye roop maine tere kabhi nahi dekha daddy baba ko bata nahi sakte ki wo kitna acche hai lekin kwa nini wakati Rohit ni mtu mzuri tu ki apni nafrat hai jo hote achi tarah pehchan nahi rahe mujhe pehchanne ki koi zarurat nahi nate ma kuna muhimu hote main tumhe pehchanta hu pita ki kuch kiya aur main apne aap ko pehchanta hu mimi ndo najua peke yangu maine faisla kar liya hai mimi ndo nitakuamulia mwanangu Zealand ja rahi hu itabidi uondoke kuelekea New Zealand apni padhai puri karne ke liye melewa hai Mane ukiondoka kuelekea New Zealand mimi nafikiri hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Good. Usimfikirie Lloyd. Anamhamisha kwa ajili ya kutaka tu kumkosesha na Lloyd. Lloyd anahuzunika sana, kaandika pale jina Sonia. Katuni maji alipita. Maskini anampenda sana Sonia wake. Amisha Pater. Mazingira aliyokutana na Sonia ana haki ya kumpenda. Na Sonia anampenda sana Rohit. Lakini wazazi ndio hawataki. Huzuni aliyokuwa nayo Rohit Amit aliona. Amit anampenda sana kakake. Swala hili alijisikia vibaya sana. Kwa nini kakake yuko pale alafu anahuzunika? Safari ilikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka.
बस को सिलिकाटो का नीले कोंडो का खोल के न्यूज रेंज एयरपोर्ट पे लेने आ जाएंगे मुनांगने भी कोंडो के सेव चुने के एयरपोर्ट ये सफान ले कोंडो का खोल के न्यूज रेंज मैं तुम्हें अभी बुरा लग रहा है मुनांगो ने जो ना जिसका बाय सामा लेकिन नटक्का उमसा रोज को हाल योते nitakuandalia kijana kwa ajili ya ndoa yako wakati iko pale akamwona Roiti Roiti fark dekh rahi ho unamwangalia kitu gani tum is chanda maskini ambaye hana kazi sasa hivi always do kodi ki cycle par maisha yake yote atakuwa na baiskeli tunafikiri kuna nini zamin par hai aur tum sasa wewe akiangalia kule kwenye baiskeli aliko izarao ndo anakokamu naye अब तो कोई फर्क नहीं है नजारी बाबा कौन कर्ज यू आओ कुछ कौन कर्ज मना के सीओ मुन्यासे ना उन दो मियालिम कर्ज आके मैं नंबर पेंड आता कमाई कोना बाइस्केरी आकर उसको कोने बाइस्केरी यू याना उन दो कनाएं वाह तेरी अखाने दे सामने वो सोनिया को लेकर चला गिल कौन भी असले इसको गुम सेना कौन गुम फुकुदा काज यूले इंगाओ लजमिशा वानो सोनिया नंबर पेंड आता ना रोज वो उठाए को कुआमी उन्हें मिमी नंबर फुकुदा काज की जना वातु मस्किनी हाना को सल्लोच कुआनी मिसा शादी करके आ जाएंगे तेरा आशीर्वाद लेने यूले नम पेंडा सो नम पेंडा रोईती हम वापस आए जरूर है मिमी लाजमी का कुछ अपन नान हमने शादी नहीं की मिमी सुवेज कुमुआ हुई भगा कर शादी कर लेने हमारे कसाबु इलेवेंस्का नहीं हम जल्दी का मैंने सोनिया से प्यार किया है इलेमी नम पेंडा साना सोनिया और अपने प्यार की मैं इज्जत करता हूँ वे उजू कैसे गैन नम पेंडा रखी नहीं मुझे ना जुआ कैसे गैन मी नम पेंडा जब मैं खुद अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊंगा nitazidi kumfuata Sonia kukote kule ambako ataenda meri madad ki zarurat hogi ji nahi sir mujhe aapki madad ki zarurat nahi mujhe apne aap par bharosa hai mimi nimekubali mzee kwa lolote lile ambalo utanielea utanieleza lakini swala liko pale pale nampenda sana Sonia I'm really really impressed main vaada karta hu agar tum apne iradon mein kamyab ho gaye to main apni beti ka haath खुशी खुशी तुम्हारे हाथ में दे दूंगा मैं ना जो कि अस्केर मुना पिंडा ना बस ही इतराज मैं कपड़ा यंगु नहीं रोड़ी शे क्वाको ना निकुंगनी शे ना मुनांगु मुझे तो क्यों हो जाए आई लव उसी वाला स्वाद इससे पहले नहीं बा आई नो मामूजी मजूलिम जे ना पिंडा स्ट्रांग यहाँ ना मेरी कमजोरी ना समझेगा इले मिस्टर कोई लो बाडो मैं सोनिया को आपके पास इले मैं इसका सोनिया वेज को कत कम करो आंगो नीते शुरू साना कम होता रिजिया मानदारी रखो कम नम पेंडा साना सोनिया आप अपने हिस्से की मानदारी रखेंगे मैं वादा करता हूँ मैं ना कोई दी रोई थी जरूर बरतूंगा कल रोज से मालूम इंचा बस लिमना दियो बाकी ना सोनिया ईमानदारी तो हमारा पेशा है ईमानी अंग खूब अच्छा ना को आको आता माल क्या ना जुआ ना उतारू लास्ट में कोई काज वो सब लिमा में माल क्या फुकुज़े काजी नाम ना शाका रोहित तुमने जो किया बिल्कुल ठीक किया और तुम्हें कामयाब बनाने के लिए मैं तुम्हारे साथ लेकिन कैसे लेकिन इतकवाजे सवाल अंडो हिलो इसकी आवाज हम लोगों तक पहुंचाएंगे ये चर्च के स्टेशन पे खड़ा यानी सवाल अंडो हिलो स्टेशन पे नहीं कम से कम स्टेज पे तो खड़े होकर जा सकता है हां ये तो काया पटना जदला ना किटक मोजे चिन्ह माना kwa ajili ya Roiti na yule Sonia tusije tukawapoteza wale watu kwa traffic signals tu distribute karenge aur jab awaz popular ho jayegi tufanye kitu kimoja huyu tumuingize studio alafu akarekodi akirekodi manake sisi tutakuwa wasambazaji tutasambaza huyu atapata pesa tu wakachanga changa wale kila mtu alichukua nacho akamuingiza studio Roiti kwa ajili ya kurekodi albamu yake wale wenyewe wataisambaza ile albamu ya Roiti ili kuona kama anaweza kufanikisha Roiti aliuza albamu yake watu waligombania sana albamu ile sababu ilikuwa na nyimbo nzuri nzuri sana stroke baki ya stroke pe stroke to Rohit maar raha sijui nikwambie kitu gani kila unakopita Roiti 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 lagta bab Roiti ametoa albamu mwanamuziki sasa tena mwanamuziki mkubwa tu ho jaoge ili swala unafikiri itakuwaje Malik Malik मैंने वादा बहुत सोच समझ कर किया मैं कोई नहीं लफ्यांगु को हाल यote loite hawezi kubaki na mwanangu pale nimefanya vile kwa ajili ya kumlizisha mwanangu tu lakini siwezi kukubali wale wawili wabaki pamoja loite bado ni maskini tu hello hello mimi abhi kamishna Verma se milke aa raha hu mimi nafikiri kamishna inabidi tukutane naye ili tujadiliane kamishna kwa pamoja ili tufanye maamuzi yetu yaliokuwa sahihi sawa oi tu kabramat ile swala ni mishari Nimeshafika kwangu. Commissioner staff si muhimu. Basi ni muhimu sana commissioner tukutane naye. A 3, a 4, and a 5. Hey, look at this. Hii angalia kule. Yeah. Tony anakuja jamani. Hi. Tony anakuja wakati Lloyd yuko pale akiwa na mafundisho. Tony. Lloyd. Sonia.
Sonia, vipi? Tumi yake si yake. Mbona uko hapa Sonia? Kuna nini? Nimefanya hivyo yote kwa ajili yako Roit, kwa sababu nakupenda sana. Siwezi kuishi peke yangu bila wewe Roit. Nakupenda sana Roit. Nitajaribu kuwa karibu na wewe Roit kwa hali yoyote Roit. Kila nitakavyoweza. Tum kya sochte ho? Unafikiria nini sasa? Tumhare baghair? Are ye sab kuch tumhe tumhe paane ke liye to kar raha hu. Lloyd, mujhe mujhe dost lag raha hai. Mimi najua. Tumhe nahi lag raha? Ile wewe huwezi kuwa mtu mwingine. Utabaki kuwa wangu tu muda wote. Jab kabhi bhi main socha tha ki main duniya ke samne ga paunga ya nahi. Sikutegemea kama mbele yangu utakuwa wewe. Ile na fly sana Sonia. Lekin tumne aaj mere dil na fly sana. कि शायद डर के लिए कोई जगह ही नहीं बची. आज मुझे बिल्कुल डर नहीं लग रहा. सोनिया, आज हमारे जीत का दिन है. हमें डरने की कोई जरूरत. सोनिया लियोन, मैं फ्लाई साना मिमी. क्योंकि तुम मुझे मैं फ्लाई साना सबू ना जो कमावे वो कुपा मुझे ना मिमी. और हमारे साथ ना कुपा मुझे दो सितारे. तुम हम संगुली जैसा मोरा. और किस्मत भी हमारे साथ है. Hata sisi wote tuko pamoja na nyie. Oh, sir! Au mnasemaje vijana? Oh, hivi nipende bhule ya. Kya time kya hua? Vipi? 5 baje. Hem kwanza muda gani? Mujhe hum ko pick up karne jana. Mungu wangu. Kya to apni bike hai? Ha, hai mere paas. Kuna nini? Chalo, thanks. Asante. Mai abhi aa. Na kuja. Jaldi aana. I'll wait for you. Nenda. Tunakusubiri. Ready for the show. Tikaona kule kwa chini kuna watu. Aye, commissioner. Alimuona Mr. Malik, ambaye ndo alikuwa boss wake wa zamani. Walikuwa wanamkaribisha commissioner wa polisi pale. Kar mujhse milne aaye hain. Main aapka shukrguzar. Nimeona bora tukutane. Kaza Malik. Sababu ni muhimu sana. Naam. Commissioner, haiwezekani Malik. Mimi najua nataka kuzungumzia kitu gani. Agar raaz ki baat hai, raaz. Sili nataka iwe baki sili tu. Tumhari wo raaz ki baat hai. Sili hii haiwezi kubaki kwa sili hata mara moja. Kwa sababu sheria hili swala limesimamia kwa nguvu zote. Na lazima mfanye biashara madawa ya kulevya afikishwe sehemu ambayo inatakiwa. To aap mujhe. Sasa ni kar lete. Unataka nini commission? Star karne hi aaye. Sitaki chochote zaidi ya kukamata. Nagar tum sarkar. Hamna kitu kingine serikali na bidi kukamata ili kupeleke mahakamani kwa sababu wewe ni mtumiwa. Unafanya biashara za silaha. Unafanya biashara za madawa ya kulevya. Unafanya biashara za haramu. Serikali inakataza biashara mbaya za haramu katika nchi yetu. Lakini wao naam na. Lakini naona jina langu tayari umeshalipeleka mahakamani kuu. Au kitu gani kinaendelea? Bila shaka jina limeshafika. Na tulikuwa tunasubiri siku ya kukamata tu. Maliki kanda kufly na wale polisi wawili Munish Bari pamoja na Ash Shibidas. Wako pamoja na Maliki. Commissioner akachanganikiwa. Hajui kwa nini. Hatimaye wakaanza kumzuru commissioner. Wakati yale yote yanafanyika Loite alikuwa anaona. Kama teni wewe ameshaona siri yetu. Maskini Loite akawa anakimbia kwa sababu limeshakuwa sawa tayari. Ameona wakati watu wanafanya mauaji pale. Akachukua pikipiki hatimaye anaondoka. Sergi, Loite sam kuch dekh. Je, kila kitu kimeona kimeharibika. Loite ameona wakati yale yote tunayofanya. Tutafanyaje hapo? Jaan se mar do. Auawe. Pasa.
Jalibu. Mambo yamegoma sasa. Vidi yendi. Anajitahidi kwa nguvu zote maskini Loiti. Magali kwa pale. Kagongwa na ile gari. Alipata ajali pale darajani. Yeye pamoja na pikipiki yake wote waliingia kwenye maji. Wale mkuja wakajua tu inawezekana atakuwa amekufa. Huko chini kuna mawe. Akawa anapita kujigonga ile mawe. Watu wanamsubiria Roiti wamejaa kweli kweli ukumbini. Wakati umefika kwa ajili ya kufanya show Roiti. Sonia! Mwanamuziki ambaye anasubiriwa sana. Taarifa imekuja. Sonia. Aongea Roitka. Roiti nini? Roitka. Roiti ampata ajali. Nini? Taarifa ilikuja pale kwamba Roiti amepata ajali. Labda niwafahamishe tu maisha halisi ya yule Loit, Loit Kiroshan. Jina lake kamili anaitwa Loit Kiroshan. Jina la utani anaitwa Dugu. Amezaliwa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 1974. Nyota yake ni nge. Ana uzito wa kilogramu 74. Amezaliwa sehemu moja inaitwa Mumbai. Jini yake ni Mhindi, anaongea Kihindi, Kiingereza na Urdu. Baba yake anaitwa Rakesh Roshan, ambaye ndo ametengeneza hii sinema ambayo tunaiona. Mama yake anaitwa Pinky Roshan, baba yake mdogo anaitwa Rajesh Roshan. Mke wake huyu anaitwa Suzanne Khan. Usisahau Suzanne Khan ni dada wa Zaidi Khan. Dada yake Loit Kiroshan anaitwa Sunaina. Sinema yake ya kwanza Loit Kiroshan ndo hii ambayo tunaiona. Inaitwa Kaona Pyare. Hii imetoka mwaka 2000. Ana tuzo tatu katika mkono wake. Tuzo ya kwanza mwigizaji bora kwenye sinema hii ambayo tunaiona mwaka 2000. Tuzo ya pili mwigizaji bora kwenye sinema kwa Yumilgea 2003-2004. Tuzo ya tatu mwigizaji bora katika sinema Doom 2 2006-2007. Ni mwigizaji pekee ambaye mpata bahati ya kukaa kiti kimoja, meza moja na kula chakula pamoja na rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton. Na usisahau kama Loit Kiroshan katika mkono wake wa kulia ana vidole sita. Yaani kuna kidole kimoja kimeotea, kimezidi. Hamiti hali yake ni mbaya kweli kweli. Baada ya kusikia kwamba kakake amepata ajali. Sijui itakuwaje kuhusu hali halisi ya Hamiti. Hamiti anampenda sana kakake Roiti. Maskini Roiti ndo hivyo tena. Bali ya kule wanafanya kazi ya kumtafuta. Tony anahuzunika kweli kweli. Amempoteza mtu wake muhimu aliyekuwa anampenda. Yaadgaar hai kaho na pyaar hai kaho na pyaar hai oye Saxena Saxena bahut badi khushkhabri hai Saxena shinde ne kaha bali mzuri sana fra ki wo encounter mein mara gaya le amekufa hamari ho gayi sisi kwetu ni fulaha hamari is jeet ki baazi mein swala hilo tumeshinda kiasi fulani mahina guzar gaya hai lakini nimechoka sana uske drum mein behal si ho gayi hai sab mwanangu hali yake ndo imekuwa mbaya kweli kweli sasa hivi oye kila wakati namfikiria sana Roit waqt sab kuch sasa wakati huu kila kitu kiko sawa kamishna atasumbui na Roit ndo vile tena shayad tum theek kehte ho Maliki uko sahihi. Apne bhai ke paas bhej deta hoon. Inabidi umwandae basi mdogo wako. Ili kiwezekana amuoe mwanangu. Lakini swala hapa ni lazima asafiri. Ikabidi aondoke Sonia kuelekea New Zealand. Ambako ndo kule atakokuwa anaishi kwa sasa. Ili kumtoa hapa kwa sababu atakuwa anamwazia sana Roit. Sonia akaondoka moja kwa moja mpaka New Zealand. Anafahamu kwa sababu mabalia wamemtafuta kule chini. Wameshindwa kumuona. Kwa swala pale lilokuepo Roit amefariki. Sonia! Na
Watu wote kabidi wasahau lile swala Loiti. Sonia? Kwa sababu Loiti amekufa. Sasa eh. Abdi tamrewe. Sonia kwa api? Nei. Hebu kamwangalie chumbani kwake. Okay.